Faith Chepchirchir na Titus Kiprotich ndio mabingwa wa mbio za kilomita 10 kwenye makala ya 4 ya Mozart Rediscover Nandi yaliyofanyika mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi. Chepchirchir alimaliza wa kwanza katika mbio hizo za kilomita 10 kwa wanawake kwa muda wa dakika 35 sekunde 30.2 mbele ya Edna Chepkemoi aliyeridhika nafasi ya pili, huku Titus Kiprotich kutoka Elgeyo Marakwet akiibuka mshindi kwa upande wa wanaume. Hapo mbele kuna matarajio mazuri, kwa kuwa kuna champions wengi wametoka katika, walikuwa wakiparticipate kwa imbio na wamekuwa champions saa hizo. Mimi niko na hiyo matumaini ya kwamba siku moja hata mimi nitakuwa champion. Tumeshiriki imbio ya leo, ilikuwa ni hardcore sana, lakini lilingangana kabisa, lilingangana yangu yote. This race brings about you know, growing the talents for the youth, especially across the country and more so in the North Rift. So we are happy to support and to be proudly partner with such an initiative which are sponsoring youth.